Unaona kama hii flat. Hii flat nimeilaumu sana. Kitu inaweza fanyika kama hii hapa, hakuna jamii moja mtu hata moja ametoka. Wale tuko hapa hata saa hii ni watu tunaishi nje. Sisi si wa igorofa. Usione unaishi kama hapa usahau. Watu toke ile utu. Hata kama unaishi state house, sisi wote ni binadamu. Lakini ikifika mahali kama hapa wewe unachinjwa upande hiyo nyingine hakuna wa kukusaidia. Walau walai kabisa maisha imeisha value. Sasa hii mtu anafikiria yeye na watoto wake na watu wake. Juu mzee ameumia sana hapa. Mzee amepiga nduru akisema nisaidieni watoto wangu wanauawa. Nisaidieni watoto wangu wanauawa. Wa kumsaidia ni nani? Wa kumsaidia ni nani ndani ya hii gate? Hakuna. This man has suffered. Hakuna mtu unakugekuja jirani aende amsaidie. Soja atafanya nini hapo peke yake? Yeye amejaribu akashindwa. Yeye ndio amefungulia mpaka mzee ametoka nje kwenda kutafuta usaidizi. But hapa mimi nasema tusiishi tusahau sisi ni binadamu. We should all think about life. Hata kama unaishi Land Rover unafanya nini unafanya anything maisha iko ya kwanza. Umeleta nyumba kama hii ndio unapata mtu anakaa somewhere anachunga hapo watoto waende shule wewe ndio unalipa nyumba kila kitu unafanya. Na unafanyiwa kitu tena siku nyingine unafanyiwa kitu tena siku nyingine next thing nini unapiga faka. Unaondoka. Si ni hiyo tu. Unaondoka unaenda wapi kwa mama yako? Ndio utaenda kukaa huko. Ah, Mungu yuko unaenda na Mungu. Uwezi wa mtu unaenda kwa Mungu. Unajiondoa. Unajiondoa unaenda unaambia Mungu sasa fanya kazi yako. Na sasa zile utatoka na hawa watoto. Ulikuwa unatembea nani atakuwa na. Na sasa zile unatoka na hawa watoto. Mungu hautakosa sahani hawa watoto. Hawa Mungu hawezi kunyima. Na wewe kama hiyo pepo inakutembea. Na wewe ukisikia unaweza fanya hivyo, enda counseling, enda ona pasta yako, enda uone msikiti check. Umeelewa? When you see such a condition, it is not the solution. Kama kama unasikia hivyo, unatakiwa sina mama. Hata kwa nyumba kwa taka kwa kutenda kwa nyumba kitakuwa watu wanapiga. Unajua lakini mzee, huyu mama ameua. Ni kweli kama mnasema mnataka kumwana. Ni utoa watoto waende kwa baba zenu. Rudi mumalizane lakini kuinvolve watoto. Na ile kitu iko kwa hii community watu wanasahau. Sasa unawaacha. Ni kwamba ile kitu sio lazima. Sio lazima. Ukiona uwezi kutoka. Ukiona na kabla utoke unatafuta makanisa zenu. Mimi sisi tunaenda msikiti. Mtu unaenda kwa kanisa unaongea na pastor, bibi ya pastor. Ile solution utapatiwa kama ni kutoka ni ngumu sana lakini toka. Juzi haijamaliza siku tatu. Baba na mama watoto wapatikana mbwa wa nyumba. Wewe unataka kusema hii ni kitu normal? Kitengela tuliona tena mwingine amechinja watoto. Kila kitu bisubira na Mwenyezi Mungu. Kuongea na community ni mzuri sana. Utapata mtu mwenye atakwambia hivi na hivi ndio njia unajikuta umeendelea. Huyu mzee si Mungu. This man is not your God. Na huyu mwanamke si Mungu. Mimi sijaona furaha kwa kitu kimefanyika hapa leo. Si hati ya kwanza mara tatu Kajiado North. Kajiado County. Hapa kwa Kajiado umesikia mzee mwingine amepatikana kwa gunia tena la 600. Pia yeye ni bibi amefanyia. Ile inaniuma ni watoto. Anything else can happen. Wanaume hata nikwambia nao wanasumbua mama. Najua. Nakwambia tu kweli. Wanaume nao wanasumbua. Tunajua sisi wote tuko nao. Wanaume wanasumbua. Sasa wanaume wanasumbua. Wanasumbua. Wanaume hawakwangi dugu. Mama. Anda, wanaume wakwangi ndugu. Umlipana si umwache uende na amani. Si ndugu yako. Ondoka. Ondoka. Hao watu ndio wafanye kazi wanafi na kitu ile. Wewe ni msaidizi wa mzee. Wewe manda muenda kanisa au wamewa pia. Mama. Mama kuna pete. Eh kuna pressure. Wanaume wenyewe wanasumbua sana. Huyu mama ako right. Huyu mama ako right. Mama. Hata wanaume wanasumbua. Sawa. Oya. Wewe wanasumbua. Lakini siende. Yaani tungekuwa ndio kwa sababu ulikuja ukwa msaidizi. Ni kweli. Wanaume wanasumbua. Wanasumbua sana. Lakini Mimi nasema mnasumbua lakini sio lazima tuishi. Kama imeshindikana tuende kando. Hiyo ndio wewe. Acha na wewe wanaume wengi.
Wamama na wasee mpunguza hasira. You cannot carry your child for the last 9 months na kuja kumua. Maisha ni ngumu. Mzee akigangana akileta kidogo litika. Be contented na ile kidogo mzee ameleta. Maisha hakuna, kazi hakuna. Na mnaelewa hii siasa hii serikali vile inatabereka. Serikali imefanya maisha imekuwa ngumu. Na vile imekuwa ngumu lazima tuvumilie maisha, tuvumiliane kama familia. Mnaelewa? Tupumiriane kama baba. Uwezi wa innocent child like this one. Isa official leader. Mnaua. Eh? It's very wrong. Na sisi wase, maisha yamekuwa ngumu. Usikuwe na double deal. Ukitabu deal na watoto na umeacha familia njaa ni mbaya, si ndio? Kama namna hiyo. Uwezi enda unachunga nyumba nyingine huko kando na hata watoto wako wanalala njaa. Sisi kama jamii wa Islamu tunaolewa bibi ine. Bibi ine. Na nikiangalia mjaona Muislamu amejiua ama amefanya nini. Kila kitu ni mindset. Si ati sisi wanawake wa Islamu hatuna wivu. Tuko na wivu na chuki kabisa ukisikia mzee ameenda kuoa. Lakini una set akili niko kwa hii jamii, juu mimi niko na watoto wangu. Na ukiona imeuma sana, hiyo kitu ni uchungu. Si tuko waine. Huyo bibi bwana unamwambia ndio tuko yule mwingine, kwanza akili yangu irudi chini na nisudie. Kila kitu ni mindset. Na uonge, usifiche kitu kwa roho. Hii kuweka na kusema nitakuwa na revenge haisaidi. Ni wewe mwenyewe utaumia na umize watoto wako. At the end of the day, kama hii imefanyika hapa, hatuwezi jua kama ni baba amechinjana, hatuwezi jua kama ni mama. Watoto wenye wangeongea wote wamekufa. Hata tukichukiana aje, sioni vile naweza uwa kwa kwangu. I don't see how. Na ile mimi nasema, hawa wanaume ni wengi sana hapa nje. Muko wengi kabisa. Ukieka roho kwa binadamu, useme mwanaume mwenye amekoa ndio Mungu wako. Hapo kwanza umemaliza. Na maisha ya sahi nataka mzee akileta unga wewe leta chumvi, jua kutafuta hiyo chumvi. Ndio saa zile mzee anakutesa, wewe unajua kwenda kutafuta yako. Hakuna mtu ambaye hata wale mavu wanauza sweet town wale watoto wao. Hata mwenda wazimu ule kabisa, haizi kosa mbinu ya kukula. Kwa nini wetu wa mama tukubali kukaa housewife? Na saa hizo ndio unanyanyasika. Vile huyu amesema ukiwa na mabibi wawili upate mzee anapendelea side moja. Ndio inaleta hii shida yote kwa jamii. Lakini pia nyi wazee hatuwakatazi kuoa. Oa hata 15. Lakini usisahau majukumu. Usisahau majukumu. Nyinyi pia wamama mtafungua roho hapo. Hakuna vile utaolewa peke yako. Wazee mkifanya mzee akufiche, chuki inaanza hapo. Ukifanya mzee ishi na wewe na uongo, chuki inaanzia hapo. Patia mzee okay. Bora wewe na watoto wako mko sawa. Lakini na wewe usifuatilie huko kumepikwa nyama kwangu ni sukuma, utakufa. Utachinja mtu. Sasa hiyo ndiye imeleta shida. Hiyo ndiye imeleta shida kubwa. Hii mambo ya jamii kukua wawili wawili na wazee kufanya vitu na siri. Sisi hatushtuki raundi hii karne sio 80s. Hii sio 90s. Ukimchunga unampea kichwa. Mpango ya kando imeleta shida. Hiyo mpango ya kando tushajua iko tuishi nayo kama jamii. Wanaume wanaumia lakini hawaongei. Juu nje wataanza kusema huyu bibi hapa amekushinda, bibi hapa anakuchabaga, unaona amekukalia, unaona. So unapambana tuna hali yako bibi yako. Hao wamama pia. Mwanaume hata kama ametoka, hata kama ni kazi ya mjengo sasa ndio iko mimi. Ni ukweli. Mwanaume amerudi kama amechoka. Unaona? Kama amechoka ile kidogo yenye amekuletea. Ridhika na hiyo. Usianze kumlinganisha na ule anaendesha Range Rover. Unaona? Ati kwa nini ule anakaanga hivi wewe ni hili bara usijui nini? Unasusha mwanaume imani. Hapo ndio ugomvi unaanzianga. Haya huyu pia asiri na mpa. Si mambo na kuhanya yenye wanasema hapa kuhanya. Mpango ya kanuni zinazoleta hizi vitu zote. Hiyo ni uongo. Basi Waislamu tungeuana. Ndio. Waislamu tungekuwa tunaingia kwa news kila siku. Kama ni mpango kando nyinyi wa mama, kama ni mpango kando inaua,
kusema kwa nafanya muue. Sisi ndo tugeua, tugekuwa chairman wa kuuana. Because we are married for. Tunatoka kazi na stress. Na tunakubali na tunaweza. Wewe niambie angalie hii flat. Nataka muangalie sinari. Hapa ni mali ya kuuania. Yeye akushika kizi. Kizi ni maisha raha. Hii ni mali ya kuuania kusema tu ukweli. Something is wrong in the community. Now the earlier people start speaking about it, the better. Hata nyinyi mtu wache kama nachunga kwa mtu. Lakini na wewe hata kama mnadi kwa nyumba lazima ni kwa stress tumenyanyia watoto. Hata kama mabasi sasa tunaenda kaka. Si ndio? Kila siku unakula. Nini nisifanye? Jiulize ni nini sifanye? Hata ikae ni kidogo. Wewe ndio unakuuliza sasa. Na unalipa nyumba, chakula unakula. Watoto wanasoma kama kawaida, kila kitu nafanya. Wewe uniambie stress gani? Juu nimetoka kwa kazi leo. Ama siku moja nililala nje. Hiyo ndio stress. Kutoka ni kwa kazi. Wewe ndio nakuuliza, hiyo ndio stress. Sasa wewe ndio utaniletea kelele. Wewe ndio utafanya nilale nje. Wewe ndio utafanya niangalie mwingine. Unaona? Kama ana akili ya mwanaume kufanya vitu mingi kuliko mwanamke. Kama ujui. Mwanamke amekuja hapa umele. Kazi yake ni ulete ya fanya. Wanawake wenye wanaonanga wanaume saa zingine hana mapato ya kutosha atoke tu kidogo aende aanze kutafuta. Anaonanga sasa pesa ni yake ya mwanaume ndio yetu. Hapo ndio. Ni hivyo ndio iko. Hapo ndio ugomvi na. Hapo ndani kweli pesa yetu ni yetu. Yake ni yake. Yapo ni yetu. Unaona? Hapo ndio ugomvi na ziada. Ati sasa nini kwa chini? Sitoe hata kama 100 hapo. Mimi nikutolee yenye nimeenda kutafuta. Unajua hata nilipata aje. Wewe. Nikitoka niende nikumzisha akili nje nikirudi atoe hasira sasa ushashika kisu unaua mpaka watoto. Ah, naweza taka wanapiga dura tunawapatia stress. Ah ndo wanatupatia stress. Ndio maana hata siku hizi wanaume waowi. Ah ndo wanatupatia stress. Na mimi naongea na nyinyi jamii yote. Ukisikia uko na shida, tuko na machifu, tuko na nyumba 10, tuko na DCC, tuko na ACC, tuko na police station, kuna gender desk. Mimi enda huko sema hata kama nyinyi wanaume, bibi yangu anaona anataka nifanye kitendo. Nisaidieni. Utakosa. Lakini ona sasa kama huyu mama hakuna mtu ameenda kuongea kwa polisi, hakuna mtu amefanya anywhere. Imepata community nzima kama shock. Hakuna history yake ati ameenda kwa chifa akafanya hivi. Ukisikia inakuuma, beba hata nguo zako aenda kwa mama yako ka. Hata nyinyi wanaume toroka aenda. Huyu mama akikukosa siku mbili tatu, akikukosa siku mbili tatu amani narudi kwa hiyo nyumba.